Assalamu alaikum. Brothers and sisters, wherever you are watching, today we are here in Pangamlima B village, found in Muheza district, Tanga, Tanzania, East Africa. We are here officially to inaugurate this wonderful water well that donated by Sheikh Stark Ahmed for Haji Mohammed Sadiq and Ashad Begum from Barking, London, UK. This village, it has 150 households, which contains around 700 people. These people are going to benefit from this water well. Before, they used to walk 2 kilometers away from the village searching for water. And the water that they used to fetch for those areas is the water which are very, very contaminated, which are not safe water, so safe water for human beings for drinking. But today, they give a lot of thanks because we are providing them with safe water. And this will be one of the reasons that leads you to enter Firdaus in the day of judgment. May Allah bless you. May Allah protect you, inshallah. Assalamu alaikum. Mimi sina la kusema zidi ya asanteni sana. Nasema Mungu amzidishie heri huko alipo. Na sisi tunampenda kwa sababu yeye hajatuona hakika shatuona. Tunaomba Mungu azidi kumpa wepesi wa kutusaidia sisi katika kitongoji hiki tukatoka kwenye hili balaa la shida ya maji. Maana tulikuwa hatulali. Unalala visimani. Kwa kweli, la kusema sisi hatuna, na kumlipa sisi huyu mzee, hatuna. Zidi ya asante. Walimuminina, mwende mati. Walimuslimina, mwende mati. Wala ahayati. Wa sallallahu wa la sayidina Muhammadi wa la alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Jazakallahu la khair.